Donato, unpredictable. Wagi. Jambo. Ni niko salama. Niko salama. Yaani tangu juzi tumepatana. Ehe. Ni ile pesa imekujia. Ile 20,000. Pesa. Sasa pesa 20,000 ni kitu ya kunipata hata asubuhi kabla hata sijatoka bwana. 20,000 ni kitu ya kushindwa kulipa mtu. Sijakataa lakini ulinipelea wapi? Are you playing? Tiga kwa kananiwe. Nikikupatia pesa ya kulipa nyumba yako, ni wale gapi pesa zinzawira? Ni kwa dadu tuta pesa hicho. Cheki nime sikumbuki. Yaro yako kuliga good hata mtu wewe. Tarejeke wana gapi. Ah cheki tufanye hivi basi eh. Hii hii pesa yako umekuja na kifua sikupei. Fanya kile utafanya. Kwa nipatie pesa yangu. Sikupei. Nakula jasho ya 20,000. 20 sikufa. Tumefikishana hapo hivyo urafiki. Fanya vile unataka. Fanya vile utafanya. Fanya vile utataka. Na mimi sasa itumia dhua kawe. Jiki oni yangu ikaa. Ni aduke. Hello? Hello. Dr. Mwangi? Hapana si Dr. Mwangi. Wrong number. Hello? Hello. Dr. Mwangi? Mimi huwa sitibu hizi nguvu za kiume. Umepata wapi? Ati mabadiko. Hello Janato. Hello. Yes bro. Ni unafanya hii mambo? Hapo gani? Eh huku watu wananipigia simu wakaniambia ati mimi ni daktari sijui wa nguvu za kiume sijui wa nini. Imekufikia. Nilikwambia nipatie deni. Ukasema sina. Eh fanya kile utafanya. Nikafanya habari ya mganga Mwangi kutoka Kitui. Okay ni sawa, usifanye hivi basi. Nikutumie 5k utoe hizo vitu. 5k yule nitoa za Githurai. Kwani umeweka hadi wapi? Mranga. Leta pesa yangu. Leta 20,000. Lazima ulete yote. This is the only show that gives you talento, talento. This is the only show that gives you all surprise, oh, surprise, oh, eh. Unpredictable, unpredictable, unpredictable. With Donato, unpredictable.